katika simu yake. Kuna bwana anaitwa mzee anaitwa Mkongo. Nikaangalia kile kijina kikapita mtisho. Nikasema shogangu Mkongo leo nishakanyaga. Ndio nimekanyaga. Nikasema sio kweli. Ule bwana utamkomesha. Kazanuka anaza kichooni, alipenda chooni. Sio kamtilia vijidawa vipi? Kwenye kinywa kile chake. Kauli pana anza kujichekesha. Nikamchukua ndani, tulivyoingia ndani. Ije achekesha mshoke akalala. Nikamfukua vitu vyote. Nikasipa zangu. Eh? Ujambazi nini sasa? Ndio habari ya mjini shugaa. Wapo na jaamka. Mpaka saa hizi. Vipi sana nyie? Vipi? Yaani tena bora dasnati. Mimi acha kwanza nitusuka, eh? Yaani wewe unakukuta dasnati. Eh. Ya, sikia nikwambie kitu. Sitakwenda kupiga story hapa. Sawa. Ndio line imeondoka. Sasa laini nini wakati nilomuuzia simu huyu hapa? Si unakumbuka nilikuuzia ile simu ile? Ehe. Huyu ndo mwenye simu yake. Hivyo ukanifuata mkuku mkuku anataka simu yake. Ah, sivyo mimi simu sina tena. Simu ile kwa simu mbovu. Mimi nilikuwa nakutafuta simu ile mbovu. Maiki mbovu. Simu chaji mbovu. Ile simu nimeiuza. Tuna bei chwefu 50 tu. Afu mwisho wa siku atakaeti 100,000 kwa simu. Eh, kaka cha ubabaifu bwana wewe, simu ile mbovu utake 100,000. Mimi sio mtoto mdogo hata kidogo. Afu nyinyi mnaingilia biashara ambazo zinazo. Sijaje hapa, sijaje kuwafuata nyinyi. Muwe na adabu tu. Poa. Kwanza kwanza naona patashika nini? Piga kwa baka. Sema ananibaka. Subiri, ngoja kodi. Hebu sogea rudi nyuma kwanza. Ndio kaumidana. Na nyinyi namna tamaa. Kwa hicho ashika. Hapo sikiza nikwambie. Wewe nenda ile yako nitakutumia. Tena nakulipa 50,000 tu. Hivi. Wewe sio mimi unachukulia boya, si ndio? Wewe unasikia mimi unaniweza, si ndio? Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujakufanyiwa toka kuzaliwa kwako, mbavu. Sawa. Hela nakutumia jamani. Ndio nitumie niondoke na nione mwamala hapa, naondokaje bila hela. Ah, mimi mshamba, si ndio? Kwanza wewe. Mwana wako mmoja situpo atataka kukishe wewe. Piga kelele na nibaka. Wewe, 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 wewe. Jamani ananibaka huku. Ananibaka. Sikia. Sema hivi. Nipe langu mimi. Sitaki mashari ambayo haya. Nigee langu mimi. Hela hamna hapa ninakutumia tu. Kali namba zako hapo. Na chemkapi bwana, hii simu mbovu, simu una. Haya, taja hiyo namba. 0655 6422. Ah. Ah, umeona? Mnaona hapa eh? Mmeona eh? Ah, fanya safari na maombi yetu. Tuna bahati sana mbwa. Na nisingekuta hii line wewe leo hii. Ninyo uliona chungu. Bana toka bwana. Mwanaume mzima unalewa mpaka unaibiwa. Toka bana. Unalewa mpaka unaibiwa simu. Nenda. Huyo. Bado utabebwa. Kakanyaga. Sema nimepigwa. Pole. Sasa ajui. Yule kabla hajapata simu. Narudisha mwamama. Rudisha mwamama. Narudisha. Rudisha mwamama. Rudisha mwamama. Ile hela jana nilikupa sasa naona umeamua uingie mtumbani pia hii sisi nitandika sisi yala hiyo ushanunua suti yako kali kabisa na suruali kumbe shida ilikuwa ni hela tu mwenguo eh ndio maana uko nang'ang'ania kulipa laki laki kumbe ilikuwa shida yako uingie mtumbani ukakutania nguo yani kama mtu asiku unanitaka mimi hata sikutaki nikutaki wewe nitaki wewe nini yani cha ajabu haya kile cha kuleta hapa nini sikia nikwambia kitu Zubeda sawa afu mimi sio mpumbavu. Sawa? Mimi ni mtu timamu na akili zangu timamu. Zubeda, michezo unaotaka kunichezea, mimi siipendi. Sawa? Hemu usitaki kuitafuta asili yangu iko wapi? Yaani usitaki kunijua mimi niko wapi. Jana umenitumia pesa, iko wapi pesa yangu uliyonitumia? Eh? Mimi hela yako ndio kurudishia. Leo unakuja kunidaile hela ya nini? Si ndio ile ufanyia shopping jamani, ha? Kwa nini unataka nini? Bwana hebu ondoka basi nipigishe kelele mimi.
Au wewe hujakutosha unataka na basikeli? Zubeda sikia nikwambie kitu. Nataka pesa yangu. Sitaki mabishano na wewe. Sawa? Sasa sikiza nikwambie. Kama ile siku ile nimekuachia, ukanijua mimi mpumbavu, hapo hapo kwenye eneo letu. Hapa kwetu huwezi kunifanya chochote. Sijui unanielewa hapo? Sasa kama wewe mtoto wa kiume kweli, fanya fujo yako afu tuone. Fanya afu uone. Nitachokuonesha mimi. Oh, yani wewe unaweza kupigana na mimi sasa. Yani ndo zalao wewe ndo atuo ulofikia wewe nitakupigana na mimi. Yani vivyo hivyo tunafuataka mimi kukua. Zubeda. Hujai hata kwenye kiganja changu cha mkono. Sawa? Afu nisije nikapata kesi nikakuua hapa. Maana nyinyi watu mmekufa, mnatembea kumekufa ndo mkoaga vikolofi. Kutafutiza sababu ili tupate kesi, si ndio? Sasa mimi umenikosa. Ila sikia nikwambie kitu. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Sawa? Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Hapa mjini tumekufundisha kila kitu wewe unajifanya. Wewe unajua mji wewe. Kwanza mtoto wa kiume aongei sana. Wewe kama unaweza fanya vitendo. Au sio? Unasemaje? Au sio? Fanya vitendo, si ndio? Fanya sasa. Fanya. Ndio nitakutia. Mwizi! Mwizi! Oya. Kimya. Jinga. Aniachie huko nyo. Tio mwizi nafanana na mwizi mimi. Sasa hapo umefuata nini kama sio mwizi wewe? Sasa sikia nikwambie. Sawa. Mimi natoka. Ila ugomvi unautafuta utakuja kujutia nakwambia. Sawa? Yangu. Mimi naondoka. Sawa? Naondoka lakini tambua kuwa ulichokianzisha ujue na kukimaliza. Nisio mpumbavu, mtoka. Nyo. Mgogo, wewe ndo unayekuaminia. Sawa mama. Make wewe fundi mkubwa, yani maeneo haya yote wewe ndo fundi mkuu sasa hapa. Ndio. Vipi huko kazi zinavyoendelea? Mambo yanaenda vizuri. Simenti vipi zipo? Simenti zipo kama 40. Niongezee kama 15. Basi sawa, mzigo unakuja muda si mrefu. Mama ndio usijali. Hii mimi ndo hapo kwenda nyuma hapo kuna mjengo mmoja uliopita ule. Ile kazi yangu ile. Ile kazi yangu nimefanya mwenyewe. Mwanangu huyu bwana. Huyu mwanao? Mm-hmm. Mamko, sio kani niachia kabisa tutajua tunafanyaje. Hamna shida. Taongea tu mgogo. Sio na posho yako kwangu. Njoo nisalimie basi. Mbona nakuwa unaona aibu? Au unaniogopa sababu na matope haya? Kwa hiyo mama mko nitalipa kweli hela hii? Nitalipa kweli? Atumalizana. Taongea vizuri kwenye posho. Tulipane kwanza mimi nitamalizana naye. Fanya basi jambo la haraka basi. Usijali, mpaka Jumatano ma mtu hapo utakuta ile tayari mambo ya maisha. Yaani kimaliza tu. Najua mimi na wewe tunamaliza na vipi? Haya. Mamkwe. Umeisha. Bali. Mimi nakuaminia. Umeisha. Nakuaminia. Kwa hiyo niangalie mazingira. Hiyo angalie mazingira. Tuone inaendaje. Unaona hao wengine wanaendelea hapo tunaweka wale tu hapo vizuri hapo. Vijana wangu wengine wanapiga flow, wengine wanapiga plaster kule. Angalia fundi, angalia bosi wangu huko kidogo. Angalia huko kote. Mambo yako hia. Karibu naamini. Tutamaliza sasa. Kitamaki bosi yako hata. Umeona mwanangu? Kwanza imekuaje mwenzetu? Kuaje vipi? Unajenga nyumba mpaka inafika vile mimi sijui. Surprise ndo maana leo nimekupeleka. Kumbe. Umepata wapi hapo? Unaniuliza hela nimepata wapi mtoto wa mjini? Nishapiga sehemu ukiona hivyo. Mimi kipiga mshindo wa maana. Umeona kitu kile kinavyoenda pale? Yeah. Mimi wa mchezo. Mimi kipiga japo nimepiga kweli. Hata nikaenda kufungwa huko, naenda kufungwa kihalali, ulisi ule pale mwanangu. Aweza nimekuelewa. Umeona? Ukitoka Bude la maana lile. Naenda zangu kitonga sister lodging. Hivyo tena nataka ukaniletee nguo yangu moja vile ya rangi ya brown hivi. Niletee pale kitonga sister lodging. Lodging? Nikapepo mzio upepo wa feni. Kumbe na tabu gani kanya na vibia vyangu vili vitatu. Haya nitafanyaje? Kanifanyie mpango huo niletee. Nakuletea sasa hivi. Haya. Mimi natangulia kitonga sister.
kunishangaza mtu usioachika. Eh? Unaambiwa ukiachwa achika sio unang'ang'ania. Mbona kwa king'ang'a? Hauna aliona jumba hii tena. Ukiachwa achika kwa taarifa yako mwali wangu nakwambia kabisa. Sio unang'ang'ania hapo, natakiwa uende kwa mama yako kale ugali ukutue. Sina sikia talaka zako zote umepewa we. Ni mbona sijapewa talaka? Na hata siku tunakutana pale dukani nikamwambia mimi nina mambo yangu kwa mama nafanya. Kwangu nitarudi muda wote na ndio nimerudi sasa. Wewe muongo. Muongo. Hakuna asiyejua wewe talaka zako umepewa ila tu unang'ang'ania huko ndani utaki kuondoka. Unaambia ukiachwa achika sio unang'ang'ania kama hivyo usiwe king'anga bidada. Kwanza nakuuliza unyande yupo huko ndani? Yaani somo umefika tu unamuulizia mume wangu kama si unamuulizia kitu gani si unauza kitu gani? Yaani wewe kuuliza mume wangu huyu yupo? Wewe koma wewe nani somo yako mimi naweza nikawa na mwali kama wewe. Tena ushike adabu yako mpumbavu mkubwa. Vipi ndani mwenye nyumba unaleta nje? Mimi naweza nikawa somo yako. Mimi naweza nikawa na mwali mpwa kama wewe. Tena uko umeshika adabu yako mpwa mkubwa wewe. Mshenzi nakuuliza nyande unijibu. Unijibu wewe kama nani umudani? Mwenda azimu mkubwa wewe. Ukapatwa na nini? Hasa nasemaje? Mimi haki yangu haizulumiwi. Yaani mimi unavyoniona sidhulumiwi, mimi naitwa Chinami kwa taifa hapo. Yaani kama unijui, ukae chini umwambie na wewe mamako mkwe, sijui mamako mzazi mtajuana nyinyi, mimi hapa naitwa Zai Chinami. Umenielewa eh? Sidhulumiwaji cha kwangu. Nikitoa changu nataka kiwe kimerudi. Sijui umenielewa eh? Sasa mguu wangu ninapoondoa au naenda polisi. Naenda polisi kushtaki. Nimetoa hela yangu, hela yangu ya ulisi. Ndugu zangu wanalala nje. Hapa mwezi hapa naenda kulala wapi? Mimi hela yangu haizulumiwi. Ni kila mwa wangu mimi. Hiyo hati yenu ya nyumba nachukua nauza na hela yangu narudisha. Milioni 30 unaijua? Au wewe katika maisha yako ushe kuishika milioni 30 wewe? Ushe kuishika na kuuliza hapo. Asa ametokea wapi? Utajua ametokea wapi. Yaani kama ameanguka juu ya mti, yametokea hapo utajua mwenyewe. Sasa mimi ninaposema hivi nakupa salamu, salamu zibebe uzifikishe. Mimi sidhulumiwi, mimi nikitaka langu linakuwa mda wote. Yaani hapa nilipo tayari mashtari yangu washakuwa hea hea. Na sasa hivi ninakwambia naenda polisi naenda kuripoti. Changu akiendi bure. Somo basi njoo.